Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Mark Tosha ambaye ni kiongozi wa Jubilee Nairobi. Jana nimeshangaa sana kuona former deputy president akileta allegations ambazo zimenishtua sana. Siku ya leo mimi nataka tutauliza huo deputy president maswali, former deputy president maswali, na turudi tuulize wa Kenya. Mimi nataka kusema kitu moja ambao nilisikia jana ikanigadhabisha. Jambo la kwanza, jana nimeona umesema ulijaribu kupoisoniwa mara mbili, moja Kisumu na moja Nyeri. Mimi nakuuliza, ujue wa Kenya si wajinga. Kama umejaribu kupoisoniwa na umepata mtu anajaribu kukuua, si ungeongea the following day? Sasa unagojea kuwa impeached ndio uanze kuongea? Deputy President wa Kenya si wajinga. Former Deputy President wa Kenya si wajinga. Na kitu ya pili mimi nataka kukuambia, the former Deputy President, kidonda ingine ambayo ilikuwa imepona umejaribu kuifufua, mambo ya Matiba ambaye ni kiongozi wetu ambaye tulimuenzi na tulimpenda. Umesema ati Matiba aliuliwa na Moi, lakini wakati hata kama Moi alimuua, wewe ulikuwa kwa serikali ya Moi. Mimi nataka kuambia serikali, huyu mtu lazima ashikwe, atupatie evidence vile walifanya Matiba, kwa sababu unaonekana uko na more evidence vile Matiba aliuliwa. Jambo lingine nataka kukuambia, former deputy president, jana umeongea ukasema vile ulikuwa unataka kuuliwa, kuna watu intelligence waliingia kwa room yako. Usitudanganye, security wako wanakanga hata kwa room. Mimi nakuuliza, kwani ulikuwa umetoka ndio watu wengine wakaingia kwa room yako? Wa Kenya, msidanganywe na huyo mtu. Na huyo mtu nimeona ni muongo zaidi. Ya tatu, mimi nataka kuuliza, umetoka hospitali unasema umekatazwa kuenda Mashujaa, kwani mtu mgonjwa unatoka hospitali direct unataka kupanda ndege? My friend, wacha kudanganya wa Kenya. Jambo lingine nataka kukuambia, former deputy president, Kenya tuko na imani na tumeona wewe ndio ulikuwa shida. Na mimi nataka kuambia hata wale watu wamezingira rais, mimi naomba rais wetu apatiwe more security, kwa sababu ni reverse psychology. Labda mtu anakunda kitu anataka kufanyia rais wetu, kwa sababu hakuna vile rais sasa anakumaliza ya nini na wewe ni deputy. Sio labda ndio ulikuwa unataka kumaliza upande hapo juu. Mimi nataka kukuambia former deputy president, na mimi naambia security apparatus wote, huo mtu angaliwe vizuri, is not a good man, na tunajua historia yake. Mimi nataka kuambia kitu kingine, umesema umekosana na rais kwa sababu ya taxes vile zimeongezewa, kwa sababu ya affordable housing, kwa sababu ya Adani, kwa sababu ya mambo mingi unasema ya serikali ulikuwa unaambia rais asifanye. Wacha nikuambie, kama hii mambo ya eviction, wewe ndio ulipatiwa jukumu na rais hiyo mambo ya eviction ushughulike, lakini hakuna kitu ulishughulika. Wewe ulikuwa tunakaa Karen huko na kuincite watu. Mimi naomba wa Kenya, na naomba mahakama kesho tueni ruling ndio deputy president elect Kithure Kindiki aweze kuapishwa na to move on, kwa sababu tumeona huyu mtu ni mtu anataka kuleta disaster katika Kenya. Na sasa wewe kama raia, jana umetushangaza sana, tunatembea na RAV4 na tunajua zile magari uko nazo kwa parking, wanao kukuja na hizo magari zako. Wa Kenya si wajinga, wa Kenya si wajinga, theatrics zako zimefika mwisho. Wewe enda ushago huko ukakae huko, na sisi wa Kenya msidanganywe na huyu mtu. Na watu wetu wa central, hii shida iko ya watu wa Mount Kenya, shida ilikuwa ni Rigathi Gachagua. Na mimi naomba rais, tumeshukuru kwa kuweza kutuchagulia Kindiki ya Superman ambaye mtafanya naye kazi. Hakuna siku mnaweza fanya mtu ati yuko ndani ya serikali na ajifanye opposition. Wewe Gachagua, enda ufanye kazi yako sasa kama opposition, mshikane na akina Kalonzo Musyoka. Na si serikali iko gangari, na hakuna vita utaleta katika nchi. Asanteni sana.